Katika mzunguko wa 21 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kuna matukio tata kwa upande wa waamuzi ambao wameshinda kuyang'amua moja kwa moja and then kuwavedheesha wale ambao walistahili kupata hayo manufaisho kutokana na sheria 17 za soka na ambazo FIFA wameziweka kwa lengo la kuboresha soka ama mpira wa miguu kwa ujumla. Tukianzia katika mchezo wa Azam dhidi ya Namungo Football Club ambako Azam FC mchezo huu ulimalizika kwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la mkwaju wa penalty la Idi Suleiman Nado ambalo aliipatia ushindi Azam FC. Mwamuzi wa mchezo huo kwa maana ya Shomari Lawi kutokea mkoani Kigoma alitoa penalti 2 katika huo mchezo, licha ya kwamba zote ni sawa, alistahili kuzitoa, lakini tukio ambalo linamfanya aweze kuingia ama kuonekana na dosari katika raundi hiyo ilikuwa ni tukio ambalo lilihusisha mkwaju wa penalti ambao walipata klabu ya Namungo Football Club ambao aliupiga mshambuliaji wao kinara Fabrice Ngoi wa Ngoi, ambapo mlinda lango wa Azam FC kwa maana ya Zuberi Masudi Foba aliweza kucheza mkwaju huo wa penalti, na kimsingi haikustahili kuwa vile, kwa maana mlinda lango wa kikosi cha Azam FC Zuberi Masudi Foba alikuwa amesogea zaidi ya sekunde 3 kwenye juu ya mstari wake, tukio ambalo kwenye sheria na kanuni wakati mkwaju wa penalti unapigwa haitakiwi kuwa hivyo kwa mlinda lango aweze kuwa katika lile eneo. Badala yake inabidi akae katika mstari ambao ndio unamuongoza yeye kama mlinda lango aweze kukaa katika hilo eneo ambacho litamfanya aweze kuhusika katika huo mkwaju wa penalti. Lakini katika huo mchezo tulishuhudia tukio hilo ambalo lilikuwa ni tofauti, na badala yake Foba aliweza kuibia, huku waamuzi wakishinda kung'amua tukio hilo ambalo lilikuwa linaonekana wazi kwa sisi ambao tuliangalia mchezo huo kinaga ubaga. Kwa hiyo kwenye hilo tukio nafikiri waamuzi hawakuwa sawa, na pengine kamati ya masaa 72 bila kusahau ile kamati ya usimamizi na uendeshwaji wa bodi ya ligi kuu ya NBC Premier League inabidi walifanyie kazi, kwa maana ni sehemu ya kutofanya haki katika ligi kuu soka Tanzania bara juu ya zile timu ambazo walistahili kupata kile ambacho walitakiwa kutokana na kanuni na sheria ambazo zimewekwa, ambazo hizi ndizo ambazo zinaongoza ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini tukio lingine ni katika mchezo ambao uliwahusisha KMC Football Club dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans, tukio la Eric Mwijage na Shedrack Isaka Boka wa Young Africans, tukio hilo ambalo mwamuzi wa mchezo huo kwa maana Saadi Mrope alishindwa kung'amua tukio la penalty ambalo KMC binafsi yangu niliona kwa picha ya mrejeo ambao sisi tulipata faida ya kushuhudia kunako television. Tuliweza kushuhudia kwamba KMC walistahili kupata mkwaju wa penalty ambao Shedrack Boka alikwenda kucheza madhambi na Eric Mwijage katika eneo la boksi ambalo KMC walistahili kupata penalty ambayo mwamuzi hakuwapatia kutokana na kile ambacho alitafsiri ilikuwa ni fair challenge ama ilikuwa ni tukio ambalo alikustahili kuwa faulo na badala yake kuwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo bado tumekuwa tukishuhudia matukio kama haya ambayo yamekuwa si ya kimichezo na yamekuwa matukio ambayo waamuzi wameshinda kuyang'amua moja kwa moja. Kwa tukio la Boka na Eric Mwijage, of course ilikuwa ni tukio ambalo katika macho ya kawaida ukiangalia Eric Mwijage alikuwa na asilimia kubwa ya kwenda kuwini ule mpira, and then yeye ndio alikuwa mbele akiwa ana asilimia kubwa ya kuanza kuugusa ule mpira. Boka ambacho alikifanya kwanza ni kumwekea kizingiti cha mikono, and then miguu yake ukiangalia ilikwenda kugusa miguu ya Eric Mwijage na sio mpira ambao tayari Mwijage alikuwa amesha udribo mbele, kitu ambacho kikampelekea Boka aweze kumfanyia madhambi Eric Mwijage, na pengine ingekuwa penalty KMC wangeweza kunufaika nacho katika lile eneo, lakini mwamuzi Saadi Mrope alishindwa kung'amua tukio lile, kitu ambacho kimeifanya KMC waweze kupoteza mchezo huo bao 1-0. Pengine wangepatiwa kile ambacho walistahili, tusingeweza kushuhudia matokeo kama hayo kwenye mchezo ambao Yanga alibuka na ushindi goli 1-0. Kwa hiyo bado matukio ya waamuzi yamekuwa ni sehemu ya changamoto kubwa katika soka letu la ligi kuu ya NBC Premier League, kwa maana wamekuwa wakikosea kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda moja kwa moja. Bodi ya ligi hawajaweka maximum kwamba kwenye kila mchezo mwamuzi lazima awe wa ndani. Bodi ya ligi TFF wana hayo mamlaka ya kuselect mchezo wowote ambao wao watakuwa wanauhitaji
waamuzi kutokea nje ya nchi, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwenye hizi mechi kubwa za Simba na Yanga ambazo wamekuwa wakikutana, basi waamuzi wamekuwa wakitoka nje ya nchi kwenye hizi game mbili ambazo zimepita hapa. Tumeshuhudia Mimes Nyagloa kutoka nchini Kenya aliamua mechi ya finali kule Zanzibar ya Muungano. Pia tumemshuhudia Hamza El Farek kutokea Morocco akiamua mechi ya ligi kuu ya NBC weekend iliyopita hapa. Kwa hiyo bado waamuzi wetu ni kama vile wamekuwa wakiwa wana makosa makubwa kwenye hizi mechi. Ni kama vile wamekuwa wanafanya maamuzi ambayo wao wenyewe wamekuwa hawajiridhishi kwa asilimia kubwa na kuconfirm kwamba tukio hili lilistahili. Mimi kuna kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye hizi mechi mbili kubwa ambazo zimepita za Yanga na Simba, ile ya Zanzibar lakini pia na ile ambayo ilifanyika katika uwanja wa Isamuyo. The way ambavyo waamuzi wa nje walivyokuwa wanaamua matukio yao. Jaribu kufikiria tukio ambalo waling'amua penati kwa maana ya Misa Nyagloa kutoka nchini Kenya. Alikaa kama vile sekunde 3 akiwa anatafakari kitu gani ambacho afanye kabla ya kupiga kipenga ambacho kiliashiria kwamba Simba walipata mkwaju wa penalty. Kwa hiyo waamuzi wetu ni kama vile wamekuwa wanashindwa kung'amua matukio yale ambayo yamekuwa yanastahili moja kwa moja, kama sio kufanya kile ambacho kinaendana na sheria 17 za soka za FIFA ambazo wamekuwa wanaziweka kwenye ligi yetu, kitu ambacho kimekuwa kinadhoofisha moja kwa moja kwa mlengo mmoja ama nyingine. Kwa hiyo binafsi yangu nafikiri kitu kikubwa ambacho inabidi wafanye bodi ya ligi TFF ni kuendelea kuwapa mafunzo hawa waamuzi ambao sio kama ni wabaya sana, ila wamekuwa wana ile pressure, kitu ambacho kimekuwa kinawafanya waweze kukosea mara kwa mara, na inakuwa sio taswira nzuri kwenye mpira wetu kwa ujumla, lakini pia kwenye kukuza sekta ya waamuzi, kwa maana muda mwingi hichi ambacho wanakifanya sio kama nje ya Tanzania hawakioni, wanakisikia, wanakiona, lakini pia wanakijaji. Ndio maana kwenye mashindano makubwa tumekuwa hatushuhudii majina ya waamuzi wetu kutokea nchini Tanzania wakiwa sehemu ya waamuzi wakaenda kushiriki katika mechi ambazo zinawahusu moja kwa moja.